Naona unamfariji kidogo mgonjwa. Sawa sawa. Ah, mgonjwa amekula. Unajua unapokula chakula, hata zile dawa ambazo wanazokupatia wewe zinaweza zikafanya kazi vizuri kupitia chakula. Lakini unapokuwa mvivu kwenye kula, zile dawa wanazokupa zinaweza kusababisha athari kwenye mwili. Nashukuru sana kwa kumpa mgonjwa wetu chakula. Lakini ningeomba dada hapa pamoja na mama pale mnipishe kidogo ili niweze kuendelea na utaratibu mwingine na mgonjwa wangu. Wewe, nani mama? Ukiniangalia vizuri, nakaa mama. Samani, naomba radhi kwa hilo kukuita mama, ila ningeomba tumpishe kidogo mgonjwa wetu ili niweze kubaki naye mimi.